kikubwa pia ambacho naongelea pia ni kuhusu kansa. Anakwambia yuko kwenye mgomo, lakini anashughulikia watu wa kansa ambao wanahitaji matibabu ya dharura ama ukipenda emergency. Bado hivyo, na tuko naongelea uwezo, lakini baada hapo hivyo umeongea kuwa ni baadhi ya watu ambao kwa naugua wamekuja pamoja ili pia kusaidia watu na kuelimisha watu. Ndivyo. Sasa kwa mwananchi wa kawaida ambaye anasikiza sasa hizi, labda pale mtaani kwao kuna mgonjwa ambaye ameathirika na kansa. Mhm. Mwananchi wa kawaida anaweza msaidiaje mgonjwa ambaye yule wa kawaida tu anamsaidiaje mgonjwa ambaye ameathirika na kansa? Kwa mfano ni kumpea ile moral support, inasaidia sababu wagonjwa wa kansa kwa wakati mwingine wanahitaji hata tu umpe maji ama umtembelee umpe pole ama umpe lift aende hospitali. Kwa mfano mgonjwa wa kansa anaweza enda hospitali for radiotherapy kwa mwezi mzima, na labda hana fare ama hana gari. Hata wewe ukiwa na boda, mweke kwa boda boda yako, mbebe, mpeleke hospitali, akafanyiwe radiotherapy yani kuchomwa, alafu mrudishe kwa nyumba. Kuna mmoja hapa hivi anauliza, unapongelea kansa. Tukienda kwa upande wa wanaume, kuna kansa aina gani na gani na gani? Kansa inaweza tokea mahali yoyote kwa mwili, lakini sana sana kwa wanaume tunaona inaitwa prostate cancer.